Katika eneo la Kisii wanaishi katika hali ya wasiwasi kufuatia visa vya utekaji nyara wa madereva wa taksi ambayo vimeongezeka katika siku za hivi karibuni. Hussein Muhammad na taarifa hiyo. Ni taswira ya huzuni na simanzi kwa mama mzazi Joyce Kwamboka aliyempoteza mwanawe Wycliffe Nyarangi wiki moja iliyopita. Mwanawe ambaye ni dereva wa taksi alionekana mwisho tarehe 2 ya mwezi huu. Kufika huko nikapata ni ukweli kila watu wanachoa mtoto wangu hayuko kutoka Wednesday. Hiyo siku nzima akonekana huko kwa stage. Sa kidogo za majani ndio niliwezea rafiki yake wa taksi akaniambia jamwana. Kumekuwa na misururu ya tukio sawia kwani kwa muda wa miaka 5 wenyeji wamepoteza magari 11 na watu 6 hawajulikani walipo. Hatujui vile tutafanya, ni kama tukipata huyu mtu tunapata customer ni lazima pengine tumpiteze kwa police and atoe documents zake ndio tuone, ama tuende kutafuta hata kwa kamera mtu akija kukuaja gari tuna anachukuliwa na hiyo kamera. Wakuu katika sekta hiyo usafiri sasa wanataka maafisa wa polisi kuhakikisha masuala hayo yamesitishwa. Kama ingekuwa na security ya kutosha vile inatakikana, hiyo ni kitu wangefuatilia almost immediately. Kwa sasa wenyeji wa Chitago wamekumbwa na hali ya wasiwasi wakiwa na nia mwanao kurudi nyumbani. Swala la kutekwa nyara kwa madereva hawa linazidi kuongezeka kila kucha, na wito wa wananchi ni serikali kutafuta suluhu mwafaka na haraka. Hussein Muhammad, KTN Leo.